haijakuja kukujutisha siku ya kiyama. Na hapa tuwakumbushe wote waliooa, tukiwa na sisi ni miongoni mwao. Kila aliyeoa akumbuke kwamba mahari aliyomwahidi mkewe ni deni liko katika shingo yake. Mahari uliyoahidi kwamba nitampa huyu ni deni liko katika shingo yako. Ikitokea mukafarikiana kabla hujampa mahari yake, haina maana kuwa ndiyo story imeisha, kwa kuwa sasa mshaachana, story ndio yaanza. Ndiyo utakuwa na kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, mpatie mwenyewe haki yake ya mahari kama ambavyo ulitukua deni hilo, kwa utalilipa kwa mwenyewe. Akisamehe, akisema sawa, mimi sitaki tena, hayo ni mengine, lakini kama yeye itaka haki yake iregeshe. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi ambayo ina shawahid nyingi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, na yule bwana aliyokuwa akieleza alisema mara 10, asema nimemmsikia Mtume si chini ya mara moja, nimemmsikia Mtume si chini ya mara moja, nimemmsikia Mtume si chini ya mara moja, nimemmsikia Mtume, mpaka zikafika mara 10. Yaani kuonesha alimsikia mara nyingi Mtume akisema haya maneno, na wala hayana shaka ndani yake. Kwa yoyote ambaye mantazawaja mraatan, yoyote atakayeoa mwanamke, wa huwa yanwi alla yu'tiyaha sadaqaha, na yeye moyoni mwake namuoa ni mdhulumu huyo, mimi sitompa lolote, namuoa mahari yake simpati, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia, laqiya Allah wa huwa zanin, siku ya kiyama atafufuliwa na atakuwa ni mtu mwenye madhambi ya kuzini, madhambi tele yatakuwa yamemrundukia, ahisabika alikuwa akifanya machafu na ule mwanamke, tendo ambalo angelilipatia thawabu, lakini ametahamaki limemjazia dhambi kwa kule kutiania kuwa mimi simlipi huyu, tutaishi lakini apati chochote kwangu. Kwa ndugu zangu Waislamu, jambo la deni ni jambo la hatari, na tumuombeni Mwenyezi Mungu atuokoe nalo, tumuombeni Mwenyezi Mungu atuokoe nalo, kwa sababu hata kuingia peponi tutasimamishwa kwanza mpaka mwenye deni lake lilipwe, alafu stori zingine ndio ziendelee mbele. Ndugu zangu Waislamu, haya tuliyozungumza ni taufiki ya Mwenyezi Mungu.